Kwa hivyo rais, ukiniruhusu kwa dakika chache, kuna vijana wachache nataka watueleze vile ile 22,000 ya kwanza ambao walipata, vile wanaitumia, vile imewasaidia na vile watatumia ile ambao wanapata leo. Na wakutuanzishia ni huyu dada yetu ambaye anaitwa Leila Adhiambo kutoka Nakuru County. Wapi makofi ya Leila jameni? Leila, good morning. Good morning. Habari yako? Nzuri sana. Ulipata pesa ile ya kwanza ya nyota? Ndio. Ilikuwa ngapi? 22,000 alafu 3,000 ikaiko kwa savings. Savings 3,000, 22,000 ikakuja kwa pochi la biashara. Ndio. Wewe unafanya biashara gani? Graphic design. Graphic design. Ndio. Ulitumia hiyo pesa kufanya nini mambo ya graphic design? I bought a laptop na some materials. Yes. Okay, before nilikuwa naenda kwa cyber na tumia laptop alafu na walipa. Na tumia computer alafu na walipa. But sasa hii niko na laptop yangu and I can work from home na naweza pata profit zangu na I can niendelesha biashara yangu. Okay. So biashara sasa iko better kwa sababu uko na laptop yako. Ndio. Na laptop ndio kitu muhimu sana kwa graphic design. Si laptop pekee yake but kuna printers and photocopies na vitu zingine. Ndio. So ukipata hii 22,000 ambayo unatoka naye hapa leo, itakusaidiaje hiyo biashara ya graphic design ndio isonge mbele? From my savings nimekuwa nikifanya na hiyo pesa, nimekuwa nikifanya biashara. I'm planning to buy a printer na pia ni open a physical shop. Yes. Penye sasa watu watakuwa wanakuja physically. Yes. Ndio. Kuna watu Leila wanasema hii pesa kidogo kidogo haina maana kwa vijana ambao wako na hustle kule mashinani. Hii pesa iko na maana, haina maana? Iko na maana kubwa sana. Sana. Mwisho kabisa, umesikia rais amesema, ameshauri vijana kuna program zingine za serikali ambazo unaweza pata msaada zaidi kupitia Uwezo Fund, Women Enterprise Fund na Youth Enterprise Fund. Ndio. Kwa hivyo hii sio mwisho, huu ni mwanzo. Ndio. Na kwa hivyo ungetaka kusema nini? Hii nyota ni fire, si fire? Ni fire. Ni fire sana. Sana. Tuendelee nayo. Kabisa. Rais aendelee. Kabisa. Asante. Wapi makofi ya Leila jameni? Kabisa. Haya, tuko Mheshimiwa Rais, tuko na Amos Keitani kutoka Baringo County. Keitani, good morning. Good morning, Your Excellency. Habari yako? Fine, thank you. Wewe ni beneficiary wa nyota? Mimi ni beneficiary wa nyota. Yes. Na biashara gani? poultry farming. Poultry farming. Ndio. Ulipata ile 22,000 ya kwanza kwa pochi la biashara? Ndio mheshimiwa. Na savings ikaenda kwa 3,000. 30 ikaenda savings. Ulifanya nini na hiyo pesa? Your Excellency. Yes. Pesa nilipata 22,000. Yes. Mimi sikukuwa na kazi. Mimi nilikuwa a casual worker. Yes. Na the life was uncertain. Yes. As I was depending on casual work. Yes. Now hii pesa zilipoingia, the first thing I was to bring what was my idea. Unajua sikukuwa na the seed. Yeah. But I had the idea. Yeah. Of poultry keeping. Yeah. Now I took 10,000 shillings. I bought 500 eggs. 500 Fertilized eggs. Yeah. Yes. Fertilized eggs. Yes. I took 5,000 shillings. I hired an incubator. Yes. From there was this smart farm back at Kabarnet. I hired an incubator. I feed it. Your Excellency, by God's grace, I got 402 chicks. From the 402 chicks, Your Excellency, I sold 300 chicks to generate the revenue for me to keep this flock of 102. Your Excellency, I was really supported by the MSMEs. Sir. Yeah, Sir. Very beautiful lady, a little Madam
Cynthia Yes. and Mr. Bernard. They Yes. really supported me. Wakanitafutia the clients, wakanitafutia. They took me to an exhibition. There was an exhibition at Kabarton for chicken exhibition. Yes. I got the market, I sold it. Your Excellency, I took the money, I bought a feed. I went back again and bought 500 eggs, back to the incubator, and the process kept like that. Your Excellency, it is my humble submission to say I now have 600 chicks. 600 chicks. Yes, Your Excellency. Na bado unasonga. Bado inasonga, and I'm expecting Your Excellency, if this money will come. Usiseme hivi. Si leo ndio ile siku. Ni leo si leo. Rais anategea huko ndio afanye ile kitu. Tukitoka hapa tunatoka hapa na do. Si namna hiyo. So ukipata hiyo 22,000 utafanya nini? Your Excellency, ninagonga double 1,000 heads. Fire. Emos ni fire si fire. Nyota iendelee isiendelee. Kuja pande hii. Wacha tu yes. You have something you want to say to us? I have empowered the youth from my community. Allah. Now 15 youth from my community wamekuja, wameniangalia, wame learn from me. Kwa next local ya MSMEs nimewasaidia there some chicks. Asante. Thank you very much. Haya, what? Niko na ujumbe nimepewa na Mheshimiwa Rais kwa simu. Ameniambia wewe Amos Kitani nikwambie hiyo biashara ya kuku ni fire sana. Na yeye yako hapo kwa hiyo biashara, so is what you are now joining hiyo team ya biashara ya kuku ambayo inaongozwa na Rais, na sasa you are the newest member. So amesema uendelee. Asante sana. Thank you very much. Thank you, Mr. President. Now, Mheshimiwa Rais, sasa tutasikiza John Kariuki from Nyandarua. John, good morning. Yeah, good morning too. Unafanya biashara gani? Yeah, for me, I am a shoe vendor. Yes, sir. I am a shoe vendor from Nyandarua County, Merangine Ward, and Olkarau constituency. Yeah, and now I Yes. Yeah. Endelea. Okay, nafanya hiyo biashara ya kuuza viatu. Viatu. Yeah, I do buy shoes in bulk and I sell them with a treated. Yeah, I have a shop at Merangine Shopping Center. So hiyo pesa ilikuwa na msaada? Yeah, ilikuwa msaada sana. Initially, I had the idea, but I did not have the startup capital. When I received the first tranche of 22,000, I rented a shop and then I stopped, and from there I've been requiring the profits. Nimekuwa nikipata faida naongezea kiatu. So hii maneno ya nyota, kuna watu wanasema hii pesa ni kidogo sana, haina maana. Yeah. Wewe experience yako. Yeah, kuna mwenye anasema pesa 22,000 ni kidogo. Yes. Mwenye hana the seed of what to do with that money. Yes. But for as long as you have the idea what to do with the money, Yes. it is a lot. Yes. Yes. So ukitoka hapa hiyo 22,000 unaenda ukisonga. Yeah, naenda. And there is no turning back. Yeah, there is no turning Hakuna back. kurudi nyuma Hakuna tena. kurudi nyuma. Hakuna kusafa tena. Hapana. Mungu amekuonekania. Amenionekania. Umesikia pia Rais amesema kuna funds zingine za serikali. Yeah. Iko pesa ya Youth Enterprise na ziko pesa zingine kwa Kenya Industry Estates. Hiyo biashara ikikuwa, reach out to government officials nearest to you, see how the next fund can support your next phase. Okay. Si namna hiyo? Yeah, thank you. Hii imekuwa grant, unajua hii hautarudisha. Yeah. Lakini zingine vile utapata nguvu, zingine tutakupatia loan which you can pay so that we can also lift other young people ambaye bado hawajaanza ndio pia waanze biashara sana. Hiyo ni sawa. Okay, so sawa. So and now I thank the government, Yes. and I thank His Excellency, the Yes. President, Yes.
giving us a grace period. Yes. Yeah, kutolipa licenses. Yeah, 2 years. Yeah, the 2 years. Yes. Until we pick up. Until you pick up. Yes. Si namna hiyo? Yeah, yes. Salamiana Nyandarua. Asante sana. Asante. Thank you very much. Asante. Yes, ndugu naitwa nani? Naitwa Richard. Richard nani? Richard Chepkien. Chepkien Senior. Chepkien. From where? From Baringo. Natoka Baringo? Yes. Unafanya biashara gani? Mimi nafanya biashara ya kushona nguo. Kushona nguo. Wapi? Kabarnet. Kabarnet. Hii nyota vile ulipata first disbursement? Nilipata 22,000. Yes. 300 ikaenda kwa savings. Yes. Ilikusaidia? Ilinisaidia. Aje? Nilipopata hiyo pesa sikuwa na mashine. Na pia nilikuwa na kitoa kuna shule inaitwa Kabarnet Professional Rehabilitation Center. So nilijitoa manager aliniita akaniambia kuja nisaidie kufundisha. So nilifundisha hii mwaka kuna wenye walienda Kiambu kushona nguo kule wale wenye walipitia kule yangu. So akaniambia sasa mpaka hapa itabidi nisaidie pia. Na nilipopata hiyo pesa nikanunua mashine. So kando na ile naenda nikitoka huko naenda kushona kwangu pia. Yeah. Asante. Very good. So ukipata hii nikipata nitashukuru sana. Naona umejipanga kabisa. Najua hata niletee shati. Material na kushona shati kama hiyo. Tutachukua contact yako. Utanitengenezea shati. Shati na pia long. Naona bei yangu. Nikishona utaniundia long nzuri. Sana. Very good. Asante sana. Thank you very much. God bless you. Sasa ngojea tu kidogo. Nataka sasa tusikie kwa vijana moja pa kaunti haraka haraka tukingojea ile kitu. Wale ambao ni mara ya kwanza wamepata disbursement mara ya kwanza, ndio tujue umepanga kufanya nini na hiyo pesa. So tukingojea hao vijana wapangwe, wameshapangwa, mtaniongezea mmoja. Iko kutoka Nakuru, Collins Otieno, designer wa nguo za wanadada. Collins Otieno, designer wa ladies clothes. Wapi Collins Otieno? Ala. Sasa Collins, salama sana. Mambo? Poa sana. Wewe ndiye huyu? Mimi ndio mimi. Alafu wewe unafanya kazi gani? Mimi kwa biashara yangu nilikaa chini nikakuwa na wazo kwamba mavazi ya wanawake ndio inauzika sana. Ndio wako na kichele. Wako na kichele. So mimi nikaona wanapenda kuvutia kila saa, wanapenda kung'ara. Unajua mimi mwanaume nitavaa hilo moja nipige wiki hata. Ikiwa na vumbi napiga vumbi inatoka, lakini mrembo unajua anapenda kuchange nguo. So nikaona nikuje na model fulani mpya, niunde hizi kofia zao za kuvaa za kushuka, unaandika jina, zinaitwa head bonnets. Hii head bonnet unaweza ivana nguo za kulala ama kutembea ta town kwa mazingira ya kuvutia watu. So ndio maana hiyo pesa ikanisaidia nikaanza kushona nguo zao. So sasa biashara inafanyaje? How is it doing? Biashara iko fiti kabisa. Siwezi lalamika. Are you sure? Kabisa. Ukipata hii jeki ambaye Mheshimiwa Rais amesema upiwe leo ya 22,000. Kuna vile unaona itasaidia? Mimi na Mheshimiwa atakuwa amenisaidia kabisa. Kwa hiyo inaingojea kabisa. Atakuwa ametoa blocks. Utakuwa umepata vibaya sana. Vibaya sana. Asilote kichele. Collins ni fire. I want to encourage you, Collins. Yes, sir. Kila mtu kuna mahali ameanza. Na wewe ni mfano mzuri wa vijana ambao wako tayari kutumia talent yao, ujuzi wao
na nguvu ya mwili, wakati wako na nguvu kujijenga na kujenga taifa. So you are a role model. Pigieni huyu Collins makofi mazuri. Asante sana. Wacha tumsikie Kipkemoi Ngetich. Alafu one more, tupatie mrembo mmoja, alafu tumalize hii shughuli. Ndio tu. Wewe ndiye Kipkemoi? Unatoka kaunti ya? Natoka kaunti ya Nakuru. Njoro. Yes. Unafanya kazi gani? Nafanya kazi ya M-Pesa. Niliona watu wakilipia pesa wanafaa kutoa. So hawana njia ya kutoa. So uko na clients hapa? Wengi? Hapa. Wengi sana. Umejipanga na clients hapa? Hata wewe kama uko na kitu kidogo nikuwekeza. Haya. So hii ile 22,000 ya kwanza ilikusaidia aje? 22,000 ilinisaidia juu nilikuwa na idea. I used to work at a certain M-Pesa kama nilikuwa nimeajiriwa. So wakati nafanya kazi naona vile kazi iko. So nikatamani in future nikipata kitu kidogo nitaanza. Hiyo yote ikakuja, I applied. Na huwa naambia watu hii kitu haikuwa na mambo ya correction. Haikuwa na mambo ya kujua mtu, niliapply tu nikapata. Na vile nilipata nikaanza kazi iko sasa hii. Na ukipata hii? Nikipata hii si kuongeza float. Kazi endelee. Very good. So utaniambia vile unataka tupangane. Sasa hii ukitaka kukuwekea sasa hii nitakuwekea. Niko na kitu hapo deposit tukimaliza hapa. Sasa hii ndio. Lakini pia kuna watu wengi hapa wanatoka Njoro. Natoka Njoro. Defu. Atia Defu, uone huyu jamaa ndio mtoe pesa yenu. Sawa. Thank you. Asante sana. Hapana, iko free and fair. Ni free and fair. Yeah. Hata ukiwa mtu ambaye hujulikani na mzee wa mitaa, unaenda kwa simu ama kompyuta una apply. Nashukuru. Hakuna kimenyano? Hakuna kabisa. Hakuna. Very good. So sasa leo in less than an hour's time, sababu tutatoka hapa saa 5, utapata pesa 22,000 kwa simu yako na 3,000 once to save. Sababu hata kama wewe ni msichana, siku moja utakuwa mzee. Na tunataka tuende tukipunguza wale wazee ambao wanataabika wakiwa na umri mkubwa. Wajiwekea hazina, watumie wakiwa wazee. So hii 22,000 umeipangia? Nimeipangia. Aje? Mimi naishi hapa tu nyumbani na niko na hapa ninafuga kuku za broilers. Yes. Ndio nataka ninunue tunahitaji ka drinkers. Yes. Nataka at least nikizi at Very good. So you're going to the poultry. Na mtu nikiwa nyumbani. Poultry. Yeah, poultry farm. Asante. Hiyo poultry ndio iko na Amos. Acha mimi join. Na umejoin Jambi. Na William Ruto pia mtu ya kuku. So mko wengi. Yeah. Wish you well. Thank you. Kila la heri. Na unajua kuna ingine itakuja. Unajua iko mara mbili. So after some time tutakuja hawa watu ya Msea watakuja waone vile unaendelea, alafu kutayarisha ndio upokee ingine 22,000, another 3,000 iende kwa savings. So utakaa hapo kwa poultry. Kwa sababu ukifanya mambo mingi pesa itatawanyika, si ndio? Namna hiyo nitakaa hapo kwa poultry. Very good. So unataka kuambia vijana huko Nyandarua na Kenya aje? Wanakusikiza. Nataka kuambia dial *254, alafu hiyo ya Netflix waone, wajaribu bahati yao, waone kama watapata kupata hizo 22,000 and 3,000 kwa NSSF. Yes. Ndio waweze kujiajiri. Aha. Yeah. Very good.